Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai, aka Mrs. Finance. Sasa kuna kitu nimekiobserve jamani. Hiyo ni personal experience ya kwangu. Nitaomba na nyinyi muweze kuniambia personal experience zenu mzipi. Ninashukuru na kufurahia pia maendeleo yanayotokea kwenye sekta ya teknolojia. Yani teknoloji inakuwa sana na inavyokuwa na kubadilika kila siku, ina maana inaenda kubadilisha hata sekta zingine katika nchi na dunia. Tunaona digital transformation inatokea sehemu tofauti tofauti. Tunaona usafirishaji sasa hivi umeanza kuincorporate masuala ya ukuaji wa teknolojia. Tunaona hata hospitali, utoaji wa huduma za matibabu na hata kutoa dawa sasa hivi pia zimekuwa kiteknolojia zaidi. Tunaona hata katika masuala yetu ya nyumbani, kuna security tunazoweka nyumbani, niko ofisini lakini naweza kuona nini kinaendelea nyumbani kwangu. Tunasema the internet of things, hiyo kitu imekuja na iko hapa kuendelea kukua. It's here to stay, haibadiliki kesho, na kama itabadilika manake ni kukua zaidi lakini sio kurudi nyuma. Sasa pia kwa sababu sisi ni watu wa fedha, watu wa finance, tunaona kabisa kwamba teknolojia pia imekuja kwenye upande huu wa masuala ya fedha. Tunaona kwamba financial sector imebadilika sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia. Na juu sasa hivi wengi tunakuwa tuna internet banking ama tuna sim banking, unaweza ukamaliza kufanya kila kitu kwa simu yako. Utalipa bili za maji kwa simu, utanunua umeme kwa simu, utalipa ada ya mtoto kwa simu. Yaani utafanya vitu vingi sana kwa kupitia simu. Paka manunuzi, unaingia kwenye sikuzi, kuna apps nyingi, kuna sokoni direct, sikuzi kuna nini, unaingia pale unanunua mahitaji yako kwa simu. Kwa hiyo hiyo kwa kweli tunaona kwamba sio lazima kila wakati tushike fedha physical cash, hapana. Tuna hii mifumo, ukuaji wa teknolojia, kuna apps na mambo kama hayo. Lakini sasa nilichokiobserve mimi personally, my story, utaniambia na wewe story yako kama ndio hivyo. Nimekuja kuona kwamba ninapotumia internet banking ama sim banking, natumia hela nyingi sana bila kujua kama ninatumia. Kwa sababu nitalipa bili, Dawasco wataniletea message kwenye simu kwamba Amina, bili ya mwezi huu ni kiasi fulani, control number yako. Ninachofanya na copy, naenda kupaste kwenye internet banking yangu, nalipa bili ya maji. Nanunua luku kwa kutumia sim banking ama internet banking whatever. Lakini pia kuna watu, either mama yako, ndugu yako kijijini anakuomba msaada, unaambia nitume kwa namba gani, anakupa, unatoa. Yaani kwa sababu sio fedha inayoonekana, ni fedha ambayo ipo kimfumo, yaani ndani ya mfumo. Huoni zile 10,000 ama 5,500 zikiwa zinapungua. Unajikuta unatuma tu, unatuma tu, unatuma tu, unatuma tu. Siku ukisema ngoja niangalie salio. Ala. Jamani, mimi si mshahara uliingia 1.5. Mbona leo nina 100,000? Kumbe different channels. Kwa sababu sio ile unayoiona. For instance, tuongee kiuhalisia. Mimi hapa niko na wallet yangu, sawa? Wallet yangu ina hizi fedha, sio ni ngapi, lakini umeona kuna hizi fedha hapa kwenye wallet yangu. Sasa hizi fedha nikiziweka kwenye wallet, let's say ziko hapa. Okay. Labda nikakutana na rafiki akaniambia labda Amina, hebu nitoe 20. Hiyo ofisini iko sana. Nitakupa kesho. Nimesahau wallet nyumbani au mafuta, natoa 20. Nampa. Tuweke hapo. Haya. Nimepita, nimetoka ofisini, nimeamua kupita supermarket nyumbani, palikuwa nilipotoka palikuwa pana Blue Band, ninunue mkate, pengine mchele, niambia mchele umeisha, mafuta natoa. Hizo. Nanunua. Haya. Baadaye labda mama yangu akanipigia simu au bibi yangu kijijini, mwanangu, sijui mafuta ya kula, tunakula ndizi kavu za maji tu hazina mafuta, sina nini. Ani, okay, haina shida, natoa hizo. Kwa hiyo huku kwenye pochi balance inanionyesha physically, naona hizi noti zinapungua. Unakumbuka mwanzo
zilikuwa nyingi, but now ziko 30. Ina maana hizi fedha zinapungua. Kwa hiyo zikipungua zinaniambia kwa sababu naziona. It's physical money. Naona hizi hela. Kwa hiyo najua kabisa kwamba zinapungua. Akatokea mtu mwingine akaniambia baba amenia naomba hichi na niambia hapana, leo sina kwa sababu tayari wallet yangu imenionyesha. Sorry, wallet yangu nusu hela nusu na karatasi and business card sijalino maisha ya kwetu wengi. Lakini at least I can see kama pesa yangu inafanya nini? Pesa yangu inapungua. Kwa hiyo nitapunguza generosity, nitapunguza kutoa, hata si kuwapa watu, hata mimi kununua. Pengine nilikuwa niende leo nikanunue kitu fulani sana, lakini we can do without. By the blue band sio lazima. Mkate mkavu na chai perfect na unashiba. Kwa hiyo lost and no blue band unaacha because you see money inapungua, inapungua. Lakini sasa internet banking huoni hela, yani hela unavotuma itakurudishia tu message kwamba flani flani kapata pesa, lakini hutaona kama labda kama utaomba statement, lakini kama unatoa tu yani you don't know kama ile inaenda kipungua, hujui. Unakuja kushangaa siku unaingiza ATM card kwenye ATM unaambiwa insufficient funds, ndio unasema saa ngapi zikawa insufficient, lini, kwani nimetumia nini? Ndio unakuja kuangalia kuna siku ulikamatwa na TARURA wakakwambia kwamba madam una deni la parking ukalipa. Unaona eh? Sijui 70 sio 80. Kuna loko ulinunua, kuna maji ulilipa, kuna bibi ulimtumia, kuna mama ulimtumia, kuna uncle, kuna mtoto wa shangazi yako huko chuo anakwambia anakupigia simu anakwambia sina hela ya kula auntie. Auntie sina hela ya kula. Unaambia okay basi kwa namba gani? Tigo Voda. Kwa sababu hata kwenye sim banking huwa wanauliza ni mtandao gani? Unaambia uko kwa mtandao gani? Anakwambia unaenda pale. Yaani tinted kidogo kidogo lakini hela yako inafanya nini? Inaisha. Mimi hicho ndo nilicho ki experience. Sijui nyinyi kama mme experience kwa sababu nikiwa naona hela, nitakuwa naona kabisa kwamba hizi hela zinapungua. This money inapungua. Lakini sasa ndio hivyo unafanya kwa sim banking. Kwa sim banking hauoni kama hela inafanya nini? Kama hela inapungua. Kwa hiyo unatoa tu. Kuja kuingiza ATM card insufficient funds. Am I right? Naongea kitu ambacho na nyinyi mmekinoti. Mimi personally nimekinoti. Na kwa kweli I know sim banking inasaidia, lakini nitafanya tu yale ya lazima. Nitalipa luku, nitanua luku, nitalipa bili za maji, nitalipa ni... lakini ya mengine huyu kakuomba, huyu kafanyaje, huyu kasemaje, unatoa una... na mtandao gani, kwa namba gani, nikutumie wapi, kwa namba hivi hivi. Pesa nyingi itaenda, na wakati ni matumizi ambayo pengine ungeya hold, hayakuwa ya msingi, na siku unaenda kutoa hela kwenye ATM unakutana na insufficient funds. Lakini Mungu kwenye wallet kabla hazijawa insufficient, mimi mwenyewe sinaona kadri ninavyotoa naona kabisa zinazidi kupungua, inakuwa insufficient, kwa hiyo naacha kutoa. I hope tumeelewana. Sijui mimi, naomba unipe experience yako. Alafu kuna kitu tumekisema kwenye achieve. Kwenye achieve sisi hatujui kila kitu. Actually pia achieve ni platform ya sisi kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo please ninapokuomba ushare experience yako. Mimi nitajifunza na wengine ambao watakuta pale umeandika kwenye comment section umetuambia your personal experience, na wao watajifunza. Kwa hiyo naomba msiache kucomment please. Kama una chochote, comparison between digital payment system na kutumia unaweka kwenye wallet unaanza kutoa kwenye wallet yako. Ipi ni njia nzuri? Wewe unaona ipi inakupotezea pesa zako? Najua internet banking is very convenient. Hautaki kwenda benki, hauendi kwa wakala, sijui ufanye nini, lakini kule kwenye pesa kuondoka, yani kiwango cha pesa kupungua, ukikompea kwenye internet na kwa wallet, ipi unaona kwamba inafanya vizuri? Nitashukuru sana nikiona comment yako, nitafurahi zaidi kwa sababu itakuwa ni opportunity ya mimi kujifunza na wengine pia watajifunza. Asante sana, nitakuona tena kwenye video yetu nyingine. Sawa eh? Take care, ubaki salama. Mungu akusimamie kwenye mipango yako, harakati zako za kutafuta pesa, za kufanya uwekezaji. Mungu akusimamie na usiache kutufuatilia upate nondo za kukusaidia kufanya safari yako ya uwekezaji kuwa rahisi. Asante sana, nitaonana na wewe wakati mwingine. Bye.